Mr. Chiga. Zenya ni Nyombi Fazali Nyombi Badru. Mwambale Alex msajyo ya Sweden nga na ye mzali buli wano nga esile vijia kulite na kusomera era abada zenya mkulabu zayo so kuyatuse kukwanga na akoma u waka akina chikire kwanga nyi ati Fazali Nizo kugela kwa mbili kumileta Haino mudari Goyeja mbingwa mbingwa Na yenga Sinia Sinia Wila ya akarama president ya waka mfuka federation Na wawe na Kufokini ya mweso Na wawe na umuenda Na tila zibani ya misanja Bibini bibini Kani msanja Experience ajina Uwamu Nemi kwano Iranga sama federation President wa fe Amuwe yeti na mu Iranga achakuto umumuli Ii Mungu ya muwa yeti na mu Federation kwa angalo musanyo Ina Takamu kajoko na yanja musamu
Msajja kitufu. Fetuli baana. Tugenda kuzamo. Gek Solomon. Ne William Alinga. Luwama Fred. Ne Komakech Michael. Mwilenga Mwiseji. Ineviona. Ne Lakisara. Na mwetegeke. Amoko Innocent. Tumahamuhewa Jeswa. Mwileo. We had Bwambale Alex in red and Nyombi Badru fatherly in blue. Ladies and gentlemen, by RSC, round three, victory went to red corner. Respect senior. Chanda chichimo. I salute.